when God was creating, wakati Mungu alipokuwa kiumba, God never came to create things on this earth. Mungu hakuja kuumba vitu ulimwenguni. He never came to create. Hakuja kuumba. He spoke. Alinena. And it happened. Na ikatendeka. He spoke. Alisema neno. And it happened. Na ikatendeka. Later in the book of John, baadaye katika kitabu cha Yohana, chapter 1, we are told Jesus Christ is that word of God that created. Katika chuo cha Yohana tunaambiwa kwamba Yesu Kristo ndiye neno lile alilonena Mungu. Jesus is the word of God. Yesu ni neno la Mungu. That created. Liloumba. We can look at that briefly later. Tunaweza kuangalia hayo kwa ufupi. But when God was creating, lakini Mungu alipokuwa akiumba, he never came. Hakuja. He sent forth his word. Yeye alituma neno lake. And the word performed what God had sent it to do. Neno likatenda yale Mungu alikuwa anataka yatende. But when man sins, wakati mwanadamu anatenda dhambi, God comes personally. Mungu anakuja yeye mwenyewe. To restore man. Kuja kumrejesha mwana. That's a demonstration of unconditional love. Hiyo ni onyesho ya upendo usio na masharti. It's a demonstration of infinite love. Uonyesho upendo mkuu usioisha. It's a demonstration of God's grace. Uonyesho wa neema ya Mungu. The man has sinned. Mwanadamu ametenda dhambi. God should be strangling him and burying him. Mungu angekuwa anamnyonga na kumzika kaburini. But he comes searching for him. Nani anakuja kumtafuta? Adam. Adamu bwana. Where are you? Uliena. What will make a righteous God? Kitu gani kitakachomfanya Mungu mwenye haki? Come looking for a rebellious sinful Adam. Kutafuta mwanadamu ambaye ni mwasi hivyo. What will make him do that? Nini tamfanya afanye hivyo? The answer is grace. Jibu ni kwamba neema. Why don't you tell me grace? Niambieni neema. The answer is grace. Jawabu ni neema. And look at it. Angalia. When you look at the mountains around. Unapoangalia milima inayotuzunguka, you see a mighty creator. Unaona muumbaji mkuu. Just look at the mountains. Angalia milima inayotuzunguka. The oceans. Maziwa makuu. If you go to a place like Congo, ukienda Congo kule, there are forests. Kuna misitu ya ajabu. With a tree. Kuna miti ambayo ukikata, one piece of wood is enough for that door behind there. Kipande kimoja cha mti, mbao moja tu yatosha mlango ule wote. Ask Pastor Chiteri, because there are vast forests. Kuna misitu ya ajabu mikubwa. There are places in Congo where no man has ever stepped. Kuna mahali nchini Congo ambapo mwanadamu hajawahi tia guu sababu ya ukuu wa misitu. Even in Kenya here, you go to Lamu, there you'll find some places that no man has ever stepped. Hata hapa Kenya ukienda pwani kule Lamu utaenda mahali ambapo mwanadamu hajawahi tia guu. All these are the creations of God. Hiyo yote ni uumbaji wa Mungu. You look at the birds of the air. Angalieni ndege wa angani. If an eagle comes to visit you, tai akija hapa kuwatembelea, and finds this child outside there, tai apate huyu mtoto kule nje, eagle will pick this child and go and eat. Tai aweza kumshika huyu mtoto akambeba akampeleka mtini akaenda kumla. It's a mighty bird. Ndege mkubwa ajabu. You go to the forest. Wende msituni. You look at the lion. Uone simba. With one slap it kills an animal. Simba na mguu wake mmoja aweza kumuua mnyama mwingine. Look at the elephant. Angalieni ndovu huyu. Look at the squirrel. Angalie sungura. Look at the snakes. Angalie nyoka wengine. They are all God's creations. Wote ni wonderful creations. Viumbe wa ajabu. Go to the water. Angalieni majini. The water world is mighty. Uangalie upate samaki mkubwa kule papa. But all of them. Wote. God spoke. Mungu alinena tu akaumbika. These things we think that they are great. Vitu hivi ninavyofikiria vyote ni vya ajabu. God spoke. Mungu alinena. But when man sinned. Lakini mwanadamu alipotenda dhambi. God came. Mungu akamjia. Are you seeing it? Mnaona haya yote? For your salvation. Kwa ajili ya wokovu wako. He had to come personally in the person of Jesus Christ. Ilimbidi aje yeye mwenyewe. He didn't send a word. Hakutuma neno. He came personally. Alikuja yeye mwenyewe. That is grace. Hiyo ni neema. That's unconditional love. Upendo usio mithilika. That is infinite love. You can't finish it. Upendo ambao humaliziki, hauendi mwisho. Praise be to Jesus. Yesu asifiwe. That's how much God loves you. Ndivyo Mungu anavyokupenda. He came down. Alishuka chini. Praise be to Jesus. Yesu asifiwe.